Sehemu ya ndoto. Harusi ya ndoto. Jiji la Nairobi lilikuwa limejaa gumzo kuhusu harusi ya bilionea maarufu Daniel Mwangi. Akiwa na umri wa miaka 38, Daniel alikuwa ameijenga himaya kubwa ya biashara iliyomfanya kuwa mmoja wa matajiri wakubwa nchini. Baada ya miaka mingi ya kujituma kazini, aliamua hatimaye kumwoa mwanamke aliyempenda kwa moyo wake wote, Sofia. Ukumbi wa kifahari ulikuwa umepambwa kwa maua meupe na ya dhahabu. Wageni kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wamealikwa kushuhudia siku hiyo ya kipekee. Magari ya kifahari yalijaza maegesho, huku waandishi wa habari wakisubiri kwa hamu kumuona bibi harusi. Sofia alikuwa mwanamke mwenye uzuri wa kuvutia. Alikuwa amemhakikishia Daniel kuwa hajawahi kuolewa na kwamba alikuwa tayari kuanza maisha mapya pamoja naye. Daniel hakuwahi kuwa na sababu ya kumtilia shaka. Alimwamini kwa 100%. Asubuhi ya harusi ilifika. Daniel alivaa suti yake nyeusi ya thamani, huku uso wake ukiwa umejaa tabasamu. Hakujua kuwa ndani ya saa chache maisha yake yangetikiswa na siri ambayo ingebadilisha kila kitu. Wakati wageni wakianza kuketi, mtu mmoja asiyejulikana alikuwa akisafiri kwa kasi kuelekea ukungini, akiwa na bahasha mkononi na ukweli ambao ungeifanya harusi hiyo isimame ghafla. Sehemu ya pili, mgeni asiyetarajiwa. Dakika chache kabla ya sherehe kuanza, magari yaliendelea kuwasili huku mziki wa taratibu ukitumbuiza wageni. Daniel alikuwa tayari amesimama mbele ya mchungaji akisubiri bibi harusi aingie. Kila mtu alikuwa akitabasamu, akiamini kwamba ilikuwa siku ya furaha. Ghafla, mwanaume mmoja aliyevalia mavazi ya kawaida aliingia ukumbini akiwa amechoka kana kwamba alikuwa amesafiri umbali mrefu. Walinzi walimzuia, lakini alisisitiza kuwa alikuwa na jambo muhimu ambalo lingezuia kosa kubwa lisitokee. Alipoona hali hiyo, Daniel aliwaamuru walinzi wamruhusu aongee. Mwanaume huyo alimtazama Daniel machoni na kusema kwa sauti iliyotetemeka, "Usifunge ndoa hii kabla hujasikia ukweli." Ukumbi mzima ulitulia kimya. Mwanaume huyo alitoa bahasha na kuiweka mikononi mwa Daniel. Ndani yake kulikuwa na picha za Sofia akiwa amevaa pete ya ndoa pamoja na mwanaume huyo. Pia kulikuwa na nakala ya cheti cha ndoa kilichoonyesha kuwa walifunga ndoa miaka 3 iliyopita. Daniel alimakia ameduaa. Alidhani ni njama za watu wanaomwonea wivu. Lakini kabla hajazungumza, mwanaume huyo alisema kwa sauti ya uchungu, "Sofia bado ni mke wangu kisheria, hatujawahi kuachana." Uso wa Daniel ulianza kubadilika, huku moyo wake ukianza kupiga kwa kasi. Sehemu ya 3, ukweli waanza kujitokeza. Daniel alitazama nyaraka zile mara kadhaa. Kila ukurasa ulionekana kuwa halisi. Wageni walikuwa wameanza kunong'ona, huku waandishi wa habari wakichukua picha kwa siri. Sofia alipowasili mlangoni akiwa ndani ya gauni lake jeupe, alikuta ukumbi mzima ukiwa umetulia. Alipomwona mwanaume aliyekuwa amesimama mbele ya Daniel, uso wake ulipoteza tabasamu ghafla. "Brian," alinong'ona kwa hofu. Daniel hakukosa kusikia jina hilo. Alimgeukia Sofia na kumuuliza kwa sauti ya utulivu lakini yenye maumivu, "Unamfahamu?" Sofia alishindwa kujibu mara moja. Macho yake yalijaa machozi huku mikono yake ikitetemeka. Brian alisogea mbele na kusema, "Mwambie ukweli, mimi ndiye mume wako halali." Ukumbi mzima ulilipuka kwa mshangao. Sofia alianza kulia. Alisema kuwa ni kweli waliwahi kufunga ndoa, lakini walitengana baada ya Brian kupotea kwa muda mrefu. Alidhani amemtelekeza kabisa na akaanza maisha mapya. Lakini Brian alikanusha. Alieleza kuwa alikuwa akifanya kazi nje ya nchi na aliendelea kumtafuta Sofia aliporudi. Hakuwahi kutia saini talaka wala kuvunja ndoa yao. Daniel alihisi dunia ikimzunguka. Mwanamke aliyekuwa karibu kuwa mke wake alikuwa ameficha siri kubwa kuliko zote. Sehemu ya 4, uchunguzi wa haraka. Badala ya kufanya uamuzi wa haraka, Daniel aliwaomba wageni wakae kwa utulivu. Alimpigia simu wakili wake mkuu na kumweleza kilichokuwa kinaendelea. Ndani ya dakika 20, wakili huyo aliwasili ukumbini akiwa na kompyuta na nyaraka muhimu. Alianza kuhakiki cheti cha ndoa pamoja na taarifa za usajili. Baada ya uchunguzi wa muda mfupi, aligundua kuwa cheti hicho kilikuwa halisi. Hakukuwa na rekodi yoyote ya talaka kati ya Sofia na Brian. Daniel alihisi maumivu makali moyoni. Hakumkasirikia Brian, bali alianza kujiuliza kwa nini Sofia hakuwahi kumwambia ukweli tangu mwanzoni. Sofia alipiga magoti mbele ya Daniel na kuomba msamaha. Alikiri kuwa aliogopa kusema ukweli kwa sababu alimpenda Daniel na aliogopa kumpoteza. Alikuwa akitumaini kwamba Brian hangerudi tena maishani mwake. Daniel alibaki kimya kwa muda mrefu.
Hakuna mtu aliyethubutu kuzungumza, hata mziki ulisimamishwa. Mbele ya mamia ya wageni, Daniel alijua kwamba alipaswa kufanya uamuzi ambao ungeamua hatima ya maisha yao wote watatu. Sehemu ya 6. Harusi yasimamishwa. Daniel alichukua kipaza sauti huku ukumbi wote ukiwa kimya. Macho ya wageni yalikuwa yameelekezwa kwake, wakisubiri kusikia uamuzi wake. Kwa sauti ya utulivu alisema, nimekuwa nikitamani siku hii kwa muda mrefu, lakini siwezi kujenga ndoa juu ya siri na ukweli ambao haujakamilika. Aliwatazama Sofia na Brian kwa huzuni. Kama bado mpo kwenye ndoa halali, siwezi kuendelea na sherehe hii. Sheria na dhamiri yangu haviniruhusu. Baadhi ya wageni waliinamisha vichwa kwa huzuni, huku wengine wakimpongeza kwa busara yake. Sofia alianza kulia kwa uchungu, akijua kwamba alikuwa amempoteza mwanamke aliyempenda kutokana na uamuzi wake wa kuficha ukweli. Brian naye hakuwa na furaha. Alisema hakuja kuharibu maisha ya mtu, bali alitaka haki itendeke. Alitamani ukweli ujulikane kabla ya kosa kubwa kufanyika. Daniel alivua pete aliyokuwa ameitayarisha kwa ajili ya harusi na kuikabidhi kwa msenga wake. Kisha akatangaza rasmi kuwa sherehe hiyo imeahirishwa hadi ukweli wote kuhusu ndoa ya Sofia utakapomalizika kisheria. Wageni walianza kuondoka mmoja baada ya mmoja, huku ukumbi uliokuwa umejaa furaha ukibadilika kuwa eneo la simanzi. Daniel alisimama peke yake, akitazama madhabahu, akijiuliza kama angeweza kuamini tena mwanamke yoyote maishani mwake. Sehemu ya 7. Siri nzito yafichuliwa. Baada ya wageni wote kuondoka, Daniel aliwaomba Sofia na Brian wakae katika chumba cha faragha pamoja na wakili wake. Hakutaka kufanya uamuzi kwa hasira. Alitaka kusikia kila upande kabla ya kuhitimisha jambo lolote. Brian alianza kueleza historia yao. Alisema walifunga ndoa kwa mapenzi makubwa miaka 3 iliyopita, lakini miezi 6 baadaye alipata nafasi ya kazi nchini Qatar. Kabla hajaondoka, alimwacha Sofia akiwa na fedha za matumizi na ahadi kwamba angerudi baada ya mwaka mmoja. Hata hivyo, alipokuwa nje ya nchi, kampuni aliyokuwa akifanya kazi ilifilisika. Pasipoti yake ilizuiliwa kwa muda kutokana na matatizo ya ajira. Alijaribu kumpigia Sofia mara nyingi, lakini simu zake hazikupokelewa. Alituma barua pepe na ujumbe kupitia marafiki, lakini hakupata majibu. Sofia alipofika zamu yake kuzungumza, machozi yalimtiririka. Alikiri kwamba baada ya miezi kadhaa bila mawasiliano, aliamini Brian alikuwa amemtelekeza makusudi. Alibadilisha namba yake ya simu na kuhamia mji mwingine ili aanze maisha mapya. Hata hivyo, hakuwahi kufuga kesi ya talaka mahakamani. Daniel alisikiliza kwa makini. Alianza kuelewa kuwa tatizo halikuwa chuki, bali mawasiliano yaliyokatika na maamuzi yaliyofanywa kwa haraka. Sehemu ya 7. Ukweli wa upendo. Siku iliyofuata, Daniel alimwalika Sofia kukutana naye peke yao katika bustani ya hoteli aliyokuwa akiimiliki. Hakukuwa na walinzi wengi wala waandishi wa habari. Alitaka mazungumzo ya kweli. Sofia alifika akiwa amechoka na uso wake umejaa huzuni. Mara tu alipoketi, alianza kuomba msamaha. Alikiri kwamba alimpenda Daniel kwa dhati, lakini kosa lake kubwa lilikuwa kuficha ukweli kuhusu ndoa yake. Daniel alimuuliza swali moja lililomuumiza zaidi. Kama Brian asingetokea jana, ungeendelea kunificha ukweli kabla hujafunga ndoa? Sofia alinyamaza kwa sekunde chache kabla ya kusema kwa sauti ya chini, ndiyo. Nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu nilijua ningekupoteza. Jibu hilo lilimvunja Daniel moyo zaidi kuliko hata kugundua kuwa alikuwa ameolewa. Aligundua kuwa uaminifu ndio msingi wa kila uhusiano, na msingi huo ulikuwa umevunjika. Alisimama taratibu na kumwambia, ninakusamehe kama binadamu, lakini siwezi kukujengea maisha ya ndoa bila kuamini maneno yako. Sofia alilia kwa uchungu, huku Daniel akiondoka polepole, akijua kwamba mapenzi pekee hayatoshi bila ukweli. Sehemu ya 8. Mwanzo mpya kwa Brian. Baada ya mazungumzo hayo, Brian alimtafuta Sofia. Hakwenda kwa hasira wala kulazimisha warudiane. Badala yake alimwambia kuwa alikuwa tayari kusikia hisia zake. Sofia alimweleza kuwa ingawa bado alimheshimu, moyo wake haukuwa tena mahali pale ulipokuwa miaka mipita. Maumivu ya kutengana kwa muda mrefu yalikuwa yamebadilisha maisha yake. Alisema hasingependa warudiane kwa sababu ya sheria pekee bila kuwa na upendo wa kweli. Brian alikubaliana naye. Alisema ndoa haiwezi kudumu ikiwa mmoja wa wanandoa analazimishwa kubaki. Kwa ushauri wa wakili, waliamua kuanzisha rasmi mchakato wa talaka kwa maelewano. Wote wawili walitia saini nyaraka za awali na kuahidi kutohasimiana. Habari hizo zilimfikia Daniel. Ingawa alifurahia kuona haki ikifuatwa, hakuhisi furaha moyoni. Alijua kuwa hata baada ya talaka kukamilika, majeraha ya usaliti yangebaki. Alianza kujikita zaidi katika biashara zake na shughuli za kusaidia watoto yatima, akiamini kuwa wakati ndio ungeponya maumivu yake. Sehemu ya 10. Miaka 2 baadaye. Miaka 2 ilipita haraka. Daniel alikuwa ameipanua kampuni yake na kuanzisha taasisi iliyowasaidia vijana maskini kupata elimu na ajira.
Alijifunza kuwa mafanikio makubwa si utajiri pekee, bali kugusa maisha ya wengine. Siku moja akiwa kwenye hafla ya kutoa ufadhili wa masomo, alimwona Sofia akiwa miongoni mwa wageni. Talaka yake na Brian ilikuwa imekabilika muda mrefu uliopita. Sofia alikuwa amebadilika. Alikuwa akifanya kazi katika shirika la kuwasaidia wanawake waliopitia changamoto za ndoa, na alikuwa akiwashauri umuhimu wa kusema ukweli mapema. Walitazamana kwa sekunde chache kabla ya kusalimiana kwa heshima. Sofia alimshukuru Daniel kwa kutomdhalilisha siku ya harusi. Alisema kitendo chake cha kutulia na kufuata sheria kilimfundisha somo ambalo halitasahaulika maishani. Daniel alitabasamu kwa upole. Hakukuwa na hasira tena moyoni mwake. Kulikuwa na amani na ukomavu uliotokana na majaribu aliyopitia. Waliachana kwa heshima, kila mmoja akiendelea na maisha yake bila chuki. Sehemu ya 10: somo kubwa la maisha. Mwaka mmoja baadaye, Daniel alialikwa kuhutubia vijana katika kongamano la viongozi wa biashara. Alisimama mbele ya mamia ya watu na kusimulia, bila kutaja majina, jinsi maisha yake yalivyobadilika siku ya harusi iliyosimamishwa dakika za mwisho. Aliwaambia, nilidhani nilikuwa nimepoteza kila kitu, lakini baadaye niligundua kuwa nilikuwa nimeokolewa kuingia katika maisha yaliyojengwa juu ya siri. Maneno yake yaliwagusa wengi. Alisisitiza kuwa uaminifu ulio mali yenye thamani kuliko fedha zote duniani. Fedha zinaweza kujenga nyumba, lakini haziwezi kujenga imani. Baada ya hotuba, watu wengi walimpongeza kwa busara na nguvu ya kusamehe. Daniel aliondoka ukumbini akiwa na tabasamu la utulivu. Hakujutia yaliyotokea, kwa sababu aliamini kila jambo lilitokea kwa sababu maalum. Sofia aliendelea na maisha yake kwa amani, huku Brian naye akianza ukurasa mpya bila chuki.